mtu uliko unasemaje sasa? That you first have fucked up your mom and your father. Then ngoma ya madem kujiconsole. Check, madem atupata akili. Wajue, biological parents. Si biological parent watu watakusaidia kulea mtoi. Wezi, wengine ni maswa mdona. Wezi play any parental role kama responsibility. Ya, siyo ya kiji justice na kiji. Kwa za jua hivu, chali hape, kwa na chali kini kwa mdona. Kaduto hiki justice. Naase walombotovu na wambia niku. One word for the family. Nguvu si important.